Mimi naposimama hapa, mimi najiona nikiwa muujiza. Kwa sababu mimi nililelewa na shida sana. Na nimefika hapa mahali nilipo kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na ndio nikiona kina mama wengi na nikiona kina mama wetu kutoka Machakos waliojaa hapa na furahi sana. Mimi wazazi wangu waliponilea walikuwa wanafanya kazi tu ya serikali. Unajua ina pesa nyingi. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo tulikuwa tunaishi pale Kibira Makina kwa zile nyumba za matope, choo ya nje unapigana na panya ukienda kwa choo. Nafikiri wakaongezewa kamshahara kidogo tukaenda upande wa Kaangware kule Ruta Satellite. Nikaishi kwa nyumba ya mbao mpaka nikiwa 21 years bila simiti. Nikiwa form 2 fees ikakatika kwa sababu upungufu wa pesa. Mzee mmoja wa kanisa Hezron Waithaka aliaga dunia mwaka uliopita, akanilipia mpaka form 6. Akasaidiana na wazazi wangu ndio niko hapa hivi leo. Nikiwa form 5 mimi nimelelewa na kanisa, wazazi wangu wamenilea vizuri kanisa. Nilikuwa nafunza Sunday school. Nikifunza Sunday school wakaja wazungu kutoka kule ngambo wakija kuhubiri neno la Mungu, nikawa mimi nilikuwa kijana chap chap, nikawa nawazungusha. Wakihubiri wakisema, you know, just came all the way from Dallas, Texas, sorry I tell you what God. Na mimi nasema umetoka kula Marekani na wanasikia njaa. Wakisema, you know, Jesus came with miracles. Nasema, anasema Yesu alikuja na miraa na koo. Hallelujah, na pia nawajua waluya. Just kidding. But they were so impressed by this young boy. I've always been smaller and looking smaller than my age. Waliporudi ngambo, wakaniandikia barua, wakasema, we want you to come and study here. So they got me a full scholarship. And a person to take care of me to go to the United States.